Mjani mgeni hapa Nairobi. Ruto ni mgeni hapa Nairobi. Atarudi Sugoi. Kweli Ruto ni mwizi hapa Nairobi. Kweli Ruto ni mwizi hapa Nairobi. Atarudi Sugoi. Kweli Ruto jangili hapa Nairobi. Ruto ni jangili hapa Nairobi. Thank you so much. Tutane Monday. Yeah. Mimi naitwa Sudi kutoka Imbo Usenga. Mimi ni still Sudi ule ya mwizi, ule hajasoma. Mimi naitwa Sudi Joseph kutoka hapa Kayole. Nataka kumwambia Ruto namna hii. Bwana Ruto, umefanya hata jana ni siku kula kwa sababu sina unga, sina pesa ya kukula juu uchumi yako. Chai siku hizi sikunywangi, siwezi, bei ya sukari iko juu. Naomba tu kama ulishinda ukweli. Naomba hapo unasema. Namwambia kama alishinda anasema alishinda. Afungue server. Tafadhali fungua server. Ukifungua server hatutakuwa maneno na wewe. Tujue ni nani alishinda. Ndio maandamano ni kila. Na ya mwisho. Naomba watu tutoke, baba sasa sema ni twice na week. Monday tunatoka. Thursday tunatoka. Ukipatikana hata angesema tuko na siku. Tunaomba tutoke nje tuandamane mpaka siku ile tutapata ile kitu tunataka. Si ndio? Eh, na naomba wale wanapiga na tear gas, wanakuja na tear gas. Tafadhali tunataka tear gas ya 2023. Hatutaki tear gas ya 2018. Hiyo hata sio kali, hiyo ime expired. Tafadhali tunaomba Ruto pesa ya tear gas. Kama ulikula tutuletee tear gas ile mzuri. Asanteni sana. Amen. Yes.